Pia mchezo kati ya Lazio akimkaribisha Spezia mpaka sasa hivi ni dakika 47 na Lazio akiongoza kwa goli 2-0 na magoli ikifungwa na Zakanyi dakika ya 12 na Romagnoli akifunga dakika ya 24. Na tukija hapa katika lineup wenyeji ambao ni Lazio akitumia formation ya 4-3-3 huku Anderson Immobile na Zakanyi wakiongoza safu ya ushambuliaji ya timu hii ya Lazio, na huku Immobile akiwa amemiss penalty. Na tukiangalia hapa katika kikosi hiki cha Spezia wakitumia formation ya 3-5-2, huku Nzola na Gyasi wakiongoza safu ya ushambuliaji ya timu hii ya Spezia. Na tukiangalia hapa wenyeji ambao ni Lazio wakicheza michezo minane na kushika alama tatu na kuna pointi 17 nyuma ya Atlanta, na huku wageni hao ambao ni Spezia wakishika nafasi ya 12 kucheza michezo minane na kuvuna alama nane. Asante kwa kuchagua channel hii, hakikisha una subscribe ili unapata habari za kimichezo ambazo tunakusogezea hapa muda wote, saa yote, especially Serie A. Thanks for watching and have a good day.